Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhi's Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni burek ama mkate wa nyama. Hii burek ni pishi ambalo origin yake ni Uturuki. Ni pishi ambalo limepikwa kwa nyama ya kusaga pamoja na mkate mwembamba. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza hili pishi letu la leo, tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Na kama utapendelea usipitwe na video yoyote ambayo nitakayokuwa na post, basi tafadhali gusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale ambapo nitapoweka video mpya za mapishi. Usisahau kulike video yangu na kushare na wengine ili na wao pia waweze kujifunza mapishi yetu. Kwenye pishi letu la burek ama mkate wa nyama tutahitaji nyama ya kusaga ambayo nimetumia nusu kilo, kitunguu maji nimetumia kimoja, pilipili boga nimetumia moja ama pilipili hoho, na mchanganyiko wa kitunguu thom na tangawizi nimetumia kijiko kimoja kikubwa, ndimu moja ama limau, chumvi nimetumia kijiko kimoja cha chai, garam masala nimetumia kijiko kimoja kidogo cha chai, paprika nimetumia nusu kijiko, na pilipili manga nimetumia nusu kijiko cha chai. Kwa hiyo haya ndo mahitaji yetu ambayo tutakayotumia kwenye kuiunga nyama yetu. Kwenye frying pan lako ama sufuria lako utaweka mafuta ya kupikia kama vijiko viwili, na utaweka mchanganyiko wako wa vitunguu maji pamoja na pilipili boga. Mimi vya kwangu nilivisaga kwa kutumia mashine ya chopa. Kama utakuwa hupo na hii mashine, basi unaweza ukavikata vipande vidogo vidogo kama vile vya sambusa. Vitunguu vya sambusa na pilipili boga pia utaikata vipande vidogo vidogo na kuipika kwenye mafuta mpaka pale vilainike na vitoe harufu ya ubichi. Utaweka nyama yako ya kusaga na kuchanganya vizuri mchanganyiko wako wa nyama pamoja na vitunguu na pilipili boga. Utaendelea kuiunga nyama yako kwa kuweka viungo vile vingine ambavyo nimekutajia pale mwanzo, ambavyo ni kitunguu thom, tangawizi, pilipili manga, chumvi, paprika pamoja na garam masala. Ichanganye nyama yako na utaiwacha ipikike kwa moto wa kiasi mpaka pale nyama yako ikauke iwive vizuri. Kwa hiyo hapo ya kwangu tayari imekauka, nitaweka maji ya ndimu na majani ya kotmiri na kuiwacha nyama yangu ipole, na tutaendelea na step nyingine ya pishi letu la burek. Kwa upande wa kutengeneza unga wetu wa mikate ya burek, tutaanza na kuweka unga ambao nimeweka vikombe viwili na nimeweka chumvi nusu kijiko, na nikauchanganya unga wangu vizuri na chumvi. Hayo hapo ni mafuta ya kupikia ambayo nimeweka kama robo kikombe ya mafuta, na nikauchanganya vizuri unga wangu pamoja na mafuta na kuhakikisha kwa unga wote umechanganyika mafuta vizuri. Haya mafuta yatafanya unga wetu uwe crunchy, yani tutapata unyambuko kwenye burek yetu. Kwa hiyo utaweka mafuta ya kutosha na utakanda unga wako kwa kutumia maji. Ukande unga wako mpaka pale upate unga ambao umekandika vizuri. Nimeongeza mafuta kidogo ili kulainisha unga wangu na kufanya ukandike vizuri. Kwenye unga wangu wa vikombe viwili nimetoa madonge manane, ila unaweza ukatoa hata madonge mpaka 12 kulingana na ukubwa wa kibao chako cha kusukumia ama sehemu yako ambayo utakayo sukumia.
Kwa hiyo ile pale mwanzo nimewaonesha nyama yetu ile ambayo tumeiunga, hayo hapo ni madonge ya unga wetu. Kwenye kibakuli cha mwanzo nimeweka mayonnaise ambayo nimetumia robo kikombe, na hilo hapo ni yai moja. Utachanganya mayonnaise pamoja na yai lako na pilipili manga kidogo, piga vizuri mpaka upate mchanganyiko ambao utakuwa umechanganyika vizuri na upo mlaini. Sasa tutaanza kutengeneza mikate yetu, ama tutaanza kusukuma mikate yetu. Kwenye sehemu yako safi na kavu, weka unga na uweke donge lako moja la unga, na uanze kusukuma unga wako kama vile unavyosukuma chapati, lakini hapa utasukuma mkate ama chapati ambayo ni nyembamba sana, na pia utasukuma chapati ambayo haipo duara kwa shape, utaifanya iwe na shape ya urefu zaidi. Na kadri ambavyo utavyoweza kufanya mkate wako uwe mwembamba ndo vizuri kwa pishi letu. Kwa hiyo utasukuma mpaka pale utopopata mkate ambao upo mwembamba sana na una shape kama hiyo ambayo mnaiona hapo kwenye video yangu, yani haipo duara kama chapati tulivyozoea, ipo na kama shape ya rectangle hivi, ipo na urefu. Usijali kama chapati yako haijakaa sawa, kwa sababu tutakuja kuiviringa na wala hiyo shape haitoleta athari yoyote. Kwa hiyo hapo ninapakaza mchanganyiko wangu wa mayonnaise pamoja na mayai na pilipili manga. Nimechukua brush na kupakaza vizuri mchanganyiko wangu huo, na nitakunja upande mmoja wa mwisho wa chapati yangu, na nitaanza kuweka ile nyama yetu ambayo tumeipika. Tutaiweka kwa urefu na tutaiweka vizuri, na tutaanza kukunja ile chapati yetu kwa utaratibu na uangalifu. Utaisukuma kidogo kidogo kwa uangalifu na kuikunja, na uhakikishe nyama imejifil vizuri kwenye ile chapati yako. Na hapo tayari tumeshafanya mviringo mmoja wa bureki yetu. Nimetumia hiyo tini ya duara na nimeipakaza mafuta vizuri. Nikachukua ule mviringo wangu na nikauzungusha kama coil, kama hivyo hapo mnavyoona ninavyozungurusha, na nilifanya hivyo hivyo kwa yale madonge yangu ama zile chapati zangu zote zilizobakia, ambayo mimi nilipata madonge 8. Kwa hiyo nilisukuma na kufanya kama vile ambavyo nimeonesha kwenye video. Na hapo tayari tray yangu ama tin yangu imeshaenea burek zangu, na nimechukua ule mchanganyiko wangu wa mayonnaise pamoja na mayai na pilipili manga ule uliobakia, na nikaupakaza wote kwenye burek yangu kwa juu. Na nitaenda kuichoma burek ama mkate wa nyama kwenye oven kwa kutumia moto wa 180 kwa muda wa dakika 45, mpaka pale nitapoona mkate wangu umewiva na kupiga rangi nzuri ya golden brown. Na hapo tayari burek yetu imewiva na ipo tayari kwa kusafu na kwa kuliwa. I hope mumeyapenda haya mapishi yetu ya leo na mutayajaribu. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo la burek ama mkate wa nyama, usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Pia naomba kama utakuwa bado hujasubscribe katika channel yangu, basi uhakikishe unagusa hilo neno subscribe, na usisahau kushare na kulike video zangu. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu la leo, na tutaonana tena hivi karibuni.